mbele ya walimu na wanafunzi tukubaliane kwamba nitakuja kuingiza hii nyumba September nikiwa mzima. Please, please. Kama Chikoti police station hiyo tutapeana kwa half a million. Hata hiyo kuja tu kwangu na mama tunatayana. Hiyo ni kidogo. So and also ni vizuri hii information mpate Ebungaya Nyayo T-zone ukikuja hapa na Bongo hapa kwa shule hii ya Nabongo kienda paka Shibakala. You are on my radar, you are on my radar. Tunataka tuondoe hawa watu, ondokee watu, ondokee. Wakituondokea we will do some big thing in 6 months. Takuwa tumemalizana na nyinyi.